الهجرة سوهيلي تي في فواتان جي سهيل watu ambao wanapaswa kupewa heshima ya juu basi hayuko kama sahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu maswahaba hawa ndio ambao walisuhubiana na bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na aliyewachagulia usuhuba huo ni Allah subhanahu wa ta'ala. أيها المسلمون عباد الله. أنا بكي إمام مسلم من حديث سعيد بن أبي بردة عن أبي بردة عن أبيه قال أنا سمولي صحابة هوي صلينا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المغرب سكموجا تلسوالي كموجا نمتوم والله صالة يا مغربي ثم قلنا كشة كسيما لو جلسنا حتى نصلي معه العشاء ليتكاما تنجلكا إلي تصالي فموجا نمتوم صالة يا عشاء. قال أنا اسمولي أنا سيما فجلسنا تككا وكات تنا إلكي كل تكليزا أزميو لتهيلو فخرج علينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أكاد كتسيسي بنمتوم صلى الله عليه وآله وسلم فقال ما زلتم ها هنا بادو أمكو هابا بادو من لي كباكي كتك نمبا يا الله سبحانه وتعالى. قلنا أنا سمولي أم سمولياجي تكسيما يا رسول الله صلينا معك المغرب تمسوالي فموجا نووي صالة يا مغربي ثم قلنا كشة كسيمة نجلس حتى نصلي معك العشاء نجلس تكاي حتى نصلي معك العشاء إلي تصالي فموجا نووي صالة يا عشاء. قال أكسيمة ونمتوم صلى الله عليه وآله وسلم kuambia wale ambao wamechukua maazimio hayo ahsantum mmefanya vizuri au ashabtum mmepatia. Anasimulia msimuliaji wa hadithi hiyo qal farafa ra'sahu mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akainua kichwa chake wa kana kathiran ma yarfa ra'sahu ila samaa, na alikuwa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ni mwingi wa kuinua kichwa chake juu ya mawingu au mbinguni. Kisha akasema maneno yafuatayo: an-nujumu amanatun lis-samaa, nyota hizi ambazo mnaziona ndio usalama na ndio ulinzi wa mbingu hii mnayoiona. Fa idha dhahabatin nujumu, nyota zikuondoka, ata samaa ma tuad, mbingu itafikiwa ni kile ambacho imeahidiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kitazifikia hizo mbingu. Kisha akasema bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ana amanatun li ashabi, na mimi mtume wenu ndiyo ulinzi wa maswahaba wangu. Fa idha dhahabtu, nikiondoka mimi, ata ashabi ma yuadun, maswahaba wangu watafikiwa na kile ambacho wameahidiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wa ashabi amanatun li ummati, na maswahaba wangu hawa ndio ulinzi wa umma wangu huu. Fa idha dhahaba ashabi, wakiondoka maswahaba wangu, ata ummati ma yuadun, watajiliwa umma wangu na kile ambacho wameahidiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, haya ni maneno ya bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maneno ambayo yanatangaza wazi wazi nafasi ya masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kisha alayhi salatu wa salam
amewapa nafasi ya kwamba wao ndio walinzi wa umma huu, ndio walinzi wa dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiondoka maswahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, watafikiwa watu wa umma huu yale ambayo wameahidiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nyote nyinyi ni mashahidi. Kuna baadhi ya mambo ambayo ni kinyume na Uislamu yalijiri tu baada ya kufariki bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, zama za maswahaba wenyewe, ikiwemo al-irtidad, watu kuritadi na watu kuivunja nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, wakakataa kutoa zaka, kama vile ambavyo mnao ushahidi wa kutosha kwamba baada ya kuondoka sahaba tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, kuna mengi ya uzushi ambayo yamezuliwa ni baada tu ya kuondoka ulinzi wa maswahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ulinzi ambao aliutabiri bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kwamba wa ashabi amanatun li ummati, maswahaba wangu hawa ndio usalama, ndio ulinzi wa umma wangu. Fa idha dhahaba ashabi, wakiondoka maswahaba wangu, ata ummati ma yu'adun. Ayuha almuslimuna ibadallah, mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, kwa kumalizia, katika moja ya maneno yake aliyoyasema katika kutahadharisha umma huu au watu wa umma huu, maneno ambayo bado yanaonesha manzila na nafasi ya maswahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ni pale aliposema sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba wangu. La tasubbu ashabi, msiwatusi maswahaba wangu. Lau anna ahadakum au fa inna ahadakum, kwani hakika mmoja wenu, lau anfaqa mithla uhudin dhahaba, laiti kama atatoa mfano wa mlima wa Uhudi dhahabu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma balagha, hawezi akafikia mudda ahadihim, kibaba cha mmoja wao. Bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama anasema hivyo, wala nasifahu wala nusu kibaba. Sahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atangulize kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala swadaka ambayo inajaa viganja viwili hivi, aitangulize kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aje mwingine yoyote ambaye si sahaba atoe mfano wa mlima wa Uhudi dhahabu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi akafikia kibaba cha mmoja katika maswahaba aliyokitoa au nusu kibaba. Hii indalla ala shay, basi inajulisha ya kwamba aliyefadhilishwa anafanya kichache namna hii, lakini kina ubora kushinda mamilima na milima, bila shaka yeye mwenyewe ni mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, alaysa fi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hivi hakuna kwenye maneno yake bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama haya aliyoyasema, la tasubbu ashabi, hakuna radi'un, hakuna kitu chenye kumuonya mtu, wa hajizun, na kizuizi chenye kumzuia mtu, liman tajarraa ala maqami haula isada, kwa yule ambaye anajasirika kuitoani maqamu, nafasi ya hawa mabwana, wallahi kipo kitu cha kumuonya kama atakuwa lahu qalbun, ana moyo ambao unaelewa vyema. Walidhali, kwa ajili hiyo basi, faqad kana, imekwisha kuwa, wala yazalu, na bado itaendelea kuwa hivyo, kwamba min adhami alqurbati inda salafina salih, miongoni mwa ibada kubwa mbele ya wema wetu waliotangulia ni adhabu an a'radi sahabati nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ni kuzitetea hishma za masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Fa innahu, kwani hakika mambo yalivyo, man radda an 'irdi akhihi, yule ambaye ataitetea hishma ya ndugu yake, radda Allahu an wajhihi an-nara yawm al-qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea kwenye uso wake moto siku ya kiyama. Hivi sisi Waislamu
kama tunao ndugu katika imani. Hivi wapo ndugu katika imani wanaoishinda daraja ya masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Haiwezekani abadan. Hivyo basi masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutetewa heshima yao, kutetewa vyeo vyao na manzila zao ni dini, miongoni mwa dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi tujikurubishe kwake kwa kupitia hilo, na kwa kuwa hii ni dini na nchi hii inao uhuru wa kuabudu, kuwatetea maswahaba kwetu ni ibada. Haiwezekani ikaonekana ya kwamba mtu anaifanya ibada hii anapewa jina ya kwamba anahatarisha amani. Hapana, bali huu ni uhuru wa ibada ambao tumepewa na serikali. Ni lazima uhuru huu tuitumie bila kuvunja mipaka ya serikali. Ayuhal muslimuna ibadallah. Qala al-imamu al-barbahari rahimahullahu ta'ala, la udhura li ahadin fi dhalalatin rakibaha hasibaha huda. Hakuna udhuru kwa yoyote kwenye upotevu ambao anaufanya akidhania ya kwamba ndio uongofu, wala fi huda, wala kwenye mwongozo ambao tarakahu hasibahu dhalala, amewacha kuandama mwongozo huo akidhania ya kwamba ni upotevu. Faqad buyinatil umuru, yameshakwisha wekwa wazi mambo. Wathabatatil hujja, na hujja tayari zimethubutu. Wanqata al-udhuru, udhuru ya kwamba mimi sijui heshima ya masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, udhuru huo haupo kwa sababu Qur'ani ishatoa miongozo, Qur'ani ishawataja masahaba katika maeneo zaidi ya maeneo manne, maeneo mengi kabisa, ikitaja fadhila za masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Qaumun, masahaba ni watu ambao ikhtarahumullah, ama amewachagua li suhbati nabiyihi, ili wasuhubiane na mtume wake, wa iqamati dinihi, waisimamishe dini yake. Faarifu lahum qadrahum, ijueni basi heshima yao. Fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, kwa sababu masahaba walikuwa juu ya muongozo ulionyoka. Ukishindwa kuwaheshimu, basi ijue tu kwamba hawa ni watu wenye heshima, kwamba ukishindwa kuwaheshimu basi usiwavunjie heshima. Ayuha almuslimuna ibadallah, Uislamu huu tuliokuwa nao kama wanavyosema maimamu ni nyumba. Wasahabatu babuha, alislamu darun wasahabatu babuha. Uislamu huu na dini yetu hii tuliokuwa nayo ni mfano wa nyumba, na masahaba ndiyo mlango wa kuingia kwenye nyumba hiyo. Faman arada bilbabi sharran, yule ambaye anautakia shari mlango wa kuingia kwenye nyumba hiyo, faqad arada bidari sharra, bila shaka anaitakia shari nyumba hii ya Uislamu. Ayuha almuslimuna ibadallah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ukweli wa kumcha hasa hasa kwenye masahaba na kwenye heshima za masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tuelewe ya kwamba aliyewateua ni Allah, hakuna ambaye anaweza akawanyang'anya heshima hiyo, kama vile ambavyo nyinyi mnajua kwamba Allah tabaraka wa ta'ala ndiye ambaye anampa ufalme anayemtaka, anautoa ufalme kwa anayemtaka, vile vile anampandisha cheo anayemtaka na anamshusha anayemtaka. Aliyewapa cheo hicho masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, cheo cha usahaba ni mwenyewe aliyewaumba. Msibabaishwe na maneno ya wale ambao ni viumbe kama nyinyi, ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawajua ni nini wanachokifanya na ni nini wanachokikusudia. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. Al-Hijra Swahili TV, fuata njia sahihi.